Karibisha siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2024. Nawashukuru kwamba mmeitikia mwito kwa mkaja hapa makama kuu ya jeshi. Sababu niliyowaita ni kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu tuna mpango wa kuandika vijana kuingia jeshi la nchi Uganda Post Defense Forces. Hawa vijana ni lazima wawe wamesoma senior ya 4 au Uganda Certificate of Education, na wawe walianzia au walimalizia kati ya miaka 2020 na 2023. Lazima wakuje na barua kutoka kwa chairman wa yosi ya kwanza, ya pili na ya tatu, alafu jiso na diso ya district. Tumetangaza tarehe ambao watakuwa kwenye mazone au madistrict ya kuandika kuanzia tarehe 1. Lakini kati ya sasa hivi tunapoanza matangazo na siku ya vikundi vitakavyoenda kutazama waliofaulu, watu watatoa forms kwenye mtandao wa UPDF site, wajaze hizo form, alafu baadaye wazipelekee maofisa ya serikali anaitwa Resident District Commissioner au RDC. Alafu ndio vikundi vya jeshi vitachukua hizo form, tutazame na tuhakikishe kwamba tunatoa wale wenye wanafaa, alafu hao ndio wataitikia tarehe 1 hadi tarehe 14 wakiwa wanatazamwa kama wanafaa kuingia jeshi kimaisha na kiuwezo. Kwa ufupi ndio hiyo.